Mtazamaji wa ADTV, tupo katika banda la Alco Vintage ambapo ni moja ya banda ambalo limeshiriki katika maonesho haya ya Dodoma Wine Festival, na niko na Miss Sweet Betha. Yeye ataenda kutuambia kwamba yule ambaye atakuja kutembelea katika banda hili atakutana na bidhaa gani ambazo wao wanazalisha. Sweet Betha, karibu. Asante. Kwa jina naitwa Sweet Betha, ni marketing manager wa Alco Vintage. Sisi katika tamasha hili la Wines of Dodoma Festival ni washiriki na pia ni wadau wakubwa sana katika tasnia ya mvinyo. Tuna baadhi ya products mbalimbali ambazo tunazifanyia maonyesho hapa, zikiwemo flagship brands kama Dompo, Alta, St Mary for You na Image, lakini pia tunatoa baadhi ya mafunzo kwa watu ambao wanapenda kujua jinsi ya kutengeneza mvinyo, lakini pia tuna matembezi ya kiwanda ambako mtu anaweza kupata kuona teknolojia tunayoitumia na kuweza kujua jinsi gani anaweza kutengeneza mvinyo wenye ubora na kupata bidhaa ambayo ina hali ina quality nzuri ambazo tunaziuza ndani na nje ya nchi hii. Okay, na kwa yule ambaye anafuatilia kupitia ITV labda akiwatembelea Alco Vintage atapata huduma gani ukiacha wine za kawaida tulizozoea? Kuna watu wanasema kwamba kuna wine maalum za viongozi. Je, katika kampuni ya Alco Vintage huduma hizo zinapatikana? Ndio, tuna products tofauti na kama ulivyoongelea tuna premium brands ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya viongozi kama unavyoongelea, ambao sana sana ni Image, ambao Image mpaka sasa inapatikana katika ndege za shirika la Air Tanzania, lakini bado tuna Image ambazo zina watu wa kawaida. Kwa hiyo inategemea na ladha ya mtu anayoipendelea. Kuna wine ambazo zina kilevi kikubwa, kuna wine ambazo zina kilevi kidogo. Lakini pia tuna products ambazo tumejaribu kuzibadilisha muonekano ili ziweze kuvutia zaidi kwa wateja wetu. Kwa mfano St Mary tumeibadilisha muonekano, ina muonekano mpya lakini ladha yake bado ni ile ile. Kwa hiyo wapenzi wa St Mary wataweza kujivunia bidhaa yao kwa muonekano mpya na itaendelea kuwavutia wao kuwa na hiyo bidhaa. Okay, Alco Vintage ni moja ya kampuni ambayo inashiriki maonyesho mengi sana ya mvinyo. Sasa nyie kama wakongwe wataalamu uzalishaji wa mchuzi, unazungumziaje tamasha la Dodoma Wine Festival? Tamasha la Dodoma Wine Festival nadhani huu ni ushiriki wetu wa 3 toka limeanza mwaka 2018. Na kadri miaka inavyoenda ninaona linazidi kupanuka, lakini pia linazidi kuwapa Watanzania wigo wa kuelewa kwamba tasnia ya kutengeneza mvinyo na kilimo cha zabibu ni kikubwa. Kwa hiyo tunazidi kuwahamasisha Watanzania waendelee kwanza kulima zabibu, kujikita katika kilimo cha zabibu mkoani Dodoma, lakini pia wasiwe waoga katika kuingia kwenye tasnia ya uzalishaji wa mvinyo kwa sababu ni teknolojia ambazo zinapatikana na bado sisi tunatoa mafunzo mazuri kwa wao kuweza kuanza hii biashara. Kwa hiyo ninaona kadri tunavozidi kwenda watu wengi wanazidi kuhamasika na kupata ufahamu kuhusu bidhaa na kuhusu mvinyo kwa ujumla. Lakini Alco Vintage tumekuwa sisi ni walezi mama kwa viwanda vidogo vidogo ambavyo viko ndani ya Dodoma, ambavyo tunasaidia vikundi vya wakulima kuweza kulima zabibu zenye quality nzuri, lakini pia kuweza kuingia katika process nzima ya kutengeneza mvinyo na tunawapa mafunzo hayo. Unawaambia nini wale wateja wa Alco Vintage na wale ambao si wateja wa Alco Vintage? Mimi nadhani wateja ambao sio wa Alco Vintage ni imefika wakati sasa tuweze kujivunia bidhaa za Kitanzania. Nadhani dhana kubwa ni kwamba tunaamini bidhaa kutoka nchi za nje ndo zenye ubora. Lakini nadhani kama wewe mtangazaji ulivyoweza kuzijaribu bidhaa zetu umeona zina ubora na umeona kwamba zinakidhi viwango. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba kila Mtanzania sisi ni mlengwa wetu kuwa mteja. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza bidhaa zenye ubora ili wao waweze kuzifurahia. Na hapo pia wale wateja wetu ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi, kwa sababu kampuni yetu imekuwepo kwa miaka 20 sasa, kuna wateja ambao wameweza kutusupport na kuamini bidhaa zetu mpaka sasa. Waendelee kutegemea makubwa zaidi na mazuri, lakini pia tunawashukuru kwa kuwa wamekuwa na sisi kwa miaka yote hii. Ndio.